Dege. Sisi hapa ni wanabiashara ambao wanajiita merchants aeroplanes. Tunadili na all types of spare parts za ndege. For example, tunadili na vitu kama windscreen za ndege, tunadili na side mirrors za ndege na all kinds of kiferereki za ndege na kiraga shafts za ndege. Hizo zote utazipata. Kama juzi tuliona ndege ya Mheshimiwa Raila ilipigwa na mawe na tukaona ndege ya Mheshimiwa Karozi ilitumwa kutoka Nairobi hadi Teni ndio ifurute ndege ya Raila kutoka huko hadi huku. Sisi tukipigiwa na simu ambazo nambari zetu ni very simple, tugeenda hadi huko tubadilishe windscreen ya mheshimiwa wetu ya ndege ya mheshimiwa wetu na akuje hadi Nairobi safely. Pia tukibadilisha hata vioo za huku side za passengers ambazo tuliona pia zilipigwa na mawe. Kwa hivyo tunadili na all types of spare parts za ndege. For example, pia ndege yako inaweza haribika, inaweza toboka magurudumu ikiwa kwa hewa. Pia huwa tuko na hiyo service. Unaweza tupigia simu na utujulishe unapita route gani ya barabara kwa hewa na tukuje na tukubadilishie hizo migurudumu tukiwa kwa hewa. Pia tuko na special team ambayo inadili na maybe ndege yako umeona imeisha mafuta ikiwa kwa hewa. Tunaweza kuongezea mafuta ndege yako ikiwa kwa hewa na bila hitilafu yoyote. Kwa hivyo unaweza tupigia simu, ambapo nambari zetu za simu ni very simple na ziko hapa chini. Kwa hivyo kitu ambazo wewe ambaye ndege yako imelala ni unajiuliza utafanya nini nayo, unafaa kutupigia simu na tutaiamsha. Tunauza pia slim engine za ndege, tunauza full engine za ndege. Kwa hivyo wewe ambaye ndege yako imelala, tupigie simu na ndege yako itarudi kwa barabara. Tunashukuru sana unapotembelea workshop zetu na showroom zetu, ambapo utahudumiwa kwa urahisi sana. Na pia tunasema kwamba bei zetu ni bei za mfuko wako, ni bei ambayo haiko juu sana. Kwa hivyo karibu sana kwa showroom